Manake mkipigia wabunge wengi wa chama cha PAA nguvu mliziacha katika mikono ya Warabai. Tutakuwa na sauti ndani ya serikali ya Raila Amolo Odinga. Kama huna mara ufaidi, ikiwa ni tufaidi serikali ya Raila Amolo Odinga, lazima tuwe na nguvu pale ndani. Kumfanya Raila rais si huja. Huja ni kupata faida ndani ya serikali ya Raila. Swali ambalo tujiulize ni je, tumejipanga vipi? Tumejipanga vipi sisi kama Warabai kuona kwamba tumefaidi pakubwa ndani ya serikali ya Raila Amolo Odinga? Na tutafaidi pakubwa ikiwa tutakuwa na nguvu za kusukuma serikali yake ili iangalie maslahi yetu. Na kuwa na nguvu za kusukuma, lazima uwe uko katika meza ya kitaifa. Kwa hivyo tunasema tunaenda na Raila, lakini na masharti yetu. Na haya masharti hapewi hapo kwa ni peke yake. Vingi viko katika kikapu cha Azimio. ODM, PAA, Jubilee, Wiper, Chap Chap, Maendeleo, vote vile Mwangaza, vyama vote vile viko katika kikapu cha Azimio. Lakini ndani ya kikapu kile, kila mtu ameleta maslahi yake. Kila mtu anavutia kwake. Na kukisha ahadi hizi za matatizo ya pwani kutimia, lazima sauti ya mpwani iwe katika meza ya kitaifa. Bila hivyo sauti yetu itabaki wakati wa uchaguzi, tupige kura na itafifia baada hapo. Na ikiwa sauti yako haiko katika meza ya kitaifa, ndugu yangu, mambo yako kwisha.